Wanapooana wawili wapendanao huapiana kuwa watapendana kwa raha na dhiki. Baadhi huishi maisha faraja hata hivyo kuna wengine ambao hukabiliana na dhiki maradufu katika maisha yao ya ndoa. Na mtazamaji, tulikutana na David Mwangi maarufu Jombo ambaye alimsimulia mwanahabari wetu Brenda Wanga kuhusu maisha yalivyobadilika ikiwa ni katika familia yake baada ya mkewe kupata ajali ya barabarani. Licha ya kuguzwa kitandani kwa mwaka mmoja sasa, David Mwangi hajayumba kuhusu kumpenda mkewe wa miaka 24. Edna amekuwa katika hali mahututi kwa zaidi ya mwaka mmoja. Kwa miezi 6 alikuwa amelazwa katika hospitali ya Aga Khan University na kwa miezi 7 yuko katika chumba chao cha kulala ambacho sasa kimekuwa kama chumba cha hospitali ambapo kuna wauguzi wawili na madaktari maalumu wanaomshughulikia mara kwa mara. Nikaamua nimpeleke nyumbani. Na nikamtengenezea pahali najua ni pahali comfortable, hata yeye anajua. Edna amekuwa akitegemea mirija kula na kupumua. Hayo yamekuwa maisha yake tangu tarehe 14 Julai mwaka jana alipopata ajali kwenye barabara ya Wayaki alipokuwa akitoka kazini. She was first taken to Kikuyu Hospital and then transferred to the Aga Khan Hospital, University Hospital. Hali ilibadilika na kuwa ngumu zaidi alipofanyiwa upasuaji wa kurekebisha mguu wake uliovunjika. Upasuaji huo ulimpotezea uwezo wa kuona, kuzungumza na kutembea.